bwana tunajifunza au nitakuonyesha namna ya kukata afkoti. Hii ni afkoti ya kike lakini imekaa kiume. Sawa? Ni ya kike lakini imekaa kiume. Nitakuonyesha ambapo nilivyopima na nitaikata. Kisha tutakuja kuoneshana namna ya kuishona. So, itakuwa na mfumo kama shati lakini hapa mbele inakaa kama koti. Cha kwanza kabisa nimepima urefu ambapo nimeanza na urefu kutoka hapa kuja hapa ilikuwa ni 20 24, mimi nikaweka nikaongeza nusu hapa kwa niaba kwamba ya kushonea chini na juu. Nikapima kifua chake ni 10 ni 42 ambapo 42 iko hapa kwenye 10. Alafu mimi nimeongeza robo nusu nchi au robo tatu hii hapa. Kwa hiyo nikapiga mstari kutoka hapa hadi hapa. Nikapima koti hapa mbele inapimwaga huwa ni inchi 3. Sawa, huwa ni inchi 3 ambapo unakata inchi 1 na inchi 2. Inchi 1 na inchi 2. Vipimo vyetu sisi vinaanzaga hapa kwenye inchi 1. Sawa? Na maana umeona nimepiga hii hapa. Lakini kwenye hapa. Hapa ndo kifua. Sorry, hii hapa ndo shingo. Shingo inakuja hapa, kifua kinakuja hivi. Alafu huu mtepe hapa unakuwa ule wa kulazia huku. Unakuwa wa kulazia huku hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa? Kwa hiyo ndo hii hapa. Baada ya hapo nashuka inchi 1 hapa. Inchi 1. Alafu nashuka hapa inchi 7 hadi 8. Mimi hapa nimemwekea 8.5 kwa maana hii hapa imekuja hadi hapa. Kwa hiyo nimekunja hivi kama kawaida. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nitakata sasa hivi kufuatisha hivi kuja hivi kuzunguka hivi na kukata hivi. Alafu kitambaa cha nyuma kinakatwa kama kawaida. Hii haina sijui linda, haina sijui tuweke daksi, sijui nini, hapana. Ni kikoti cha kuvalia nguo juu. Yaani mfano ukivaa labda t-shirt lako ndani, alafu hichi kikoti kinakuwa cha juu. Yaani unakivaa juu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hakuna mambo mengi, sijui labda uweke linda, sijui uweke daksi, uweke nini. Hapana, ni simple tu, kipo simple. Kwa hiyo vipimo vinakuwa hivi na namna kukipima inakuwa hivi. Kwa hiyo hapa nitaenda kukata. Alafu tutakuja kuangalia kukata cha kitambaa cha. Okay. Nyuma. Sasa kitambaa cha nyuma ni kama hivi. Kwa hiyo nimekandamizia hichi kitambaa cha juu, hichi cha mbele ambapo kitambaa cha mbele mwisho wake ni huu hapa. Nimekwambia hili hapa ni bega na hii hapa ni shingo. Kwa hiyo shingo ndio imekuja hadi hapo. Kwa hiyo hii shingo nimeilinganisha na mstari huu hapo wa nyuma. Alafu hapa nimepima inchi 3 kama kawaida, nimeshuka inchi 1 kama shati vile vile, nimeshuka inchi 1 hapa nikakunja duara. Alafu nikapima hii hapa ni nini? Ni bega, hili hapa ni bega. Kwa hiyo sasa huku sitokata, lakini unaweza ukakata hivi moja kwa moja, lakini huku sitokata kwa sababu si unaona imekuja hivi. Kwa hiyo unaweza labda ukainyoosha isishikane vizuri. Kwa hiyo nitaacha hiki kitambaa kama kilivyo hivi hivi. Nitakuja kukata kwa baadaye sasa. Nikishalinganisha nikiona zimekaa vizuri, kisha nakuja nakata kwa baadaye sasa. Sawa? Nadhani iko hivyo na tayari umeona namna ambavyo tutaweza kufanya. Ni hivyo hivyo. Haina tofauti na hivi nilivyokuonyesha hapo. Kwa hiyo ni kitambaa cha nyuma kinakaa hivi. Yaani kitambaa cha nyuma ni hiki hapa. Nikikiangalia kimekaa kama shati vile vile kama shati. Lakini tofauti na shati. So hadi hapo unakuwa tayari umesha kata kitambaa cha nyuma. Kitakachofuata ni kwanza kugeuzia. Hii hapa nitageuzia hii hapa na kitambaa kingine, lakini ya nyuma sitogeuzia, nitaacha hivyo hivyo ili nguo siwe nzito sana. Nitaiacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha namna nitakavyokigeuzia na mambo mengine yataendelea. Okay, sasa hapa tunaenda kugeuzia. Kwa hiyo tutageuzia nguo nzima kama ilivyo. Na kugeuzia ni kama kawaida, vitambaa hivi lazima viangaliane. Huku ndo nje na huku ndio nje. Kwa hiyo lazima viangaliane hivi. Kisha unaanza kugeuzia. Ni wewe tu kama utaanzia juu au chini, vyovyote inategemeana na mkono wako utaanza upi. Kwa mimi naanzia chini hapa.
na unapogeuziwa unatakiwa yani unaisambaza hivi au unasawazisha hivi kwamba isiwe na muinuko muinuko yani situne. Sawa? Kitu kingine kwenye ugeuzia, uhakikishe huku unapopita huku unaacha angalau robo inchi au unaweza kaacha hata pointi tatu. Usigeuzie huku kabisa ukamaliza kitambaa kabisa huku, hapana, unaacha kidogo hapa kanyama kama hapa. Unaacha nyama kama hii hapa. Inakuwa ni vizuri zaidi. Okay, ukituza kwa hiyo unakata hii. Unafatisha hivi. Baada ya hapo unaenda sasa mezani, unachukua pasi, unanyoosha vizuri, unahakikisha zote zimenyooka vizuri kuanzia vitambaa vyote viwili cha juu na cha chini, unahakikisha vimelingana. Hadi hapo unakuja sasa kuunganisha, yani kuiunga sasa nguo kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nitatoka hapa, nitaenda kunyoosha, kisha nitakuja kuviunga cha mbele na cha nyuma. Okay, sasa baada ya kunyoosha zinakuwa tayari zimenyooka, ziko hivi. Hapa tumekunja, huu ndio ule ubazi nikwambia utalalia huku. Kwa hiyo sasa tulivyotengeneza hapa, tumetengeneza kitu ambacho kimeleta, yani kimeleta ubunifu, yani ni kama ubunifu mwingine. Kwa hiyo sasa kwa vile tungegeuzia hii kuigeuzia huku isingekuwa vizuri. So ndio maana utu tumesali tumepanga hapa, tumeshaleta na nini nyingine tayari. Hivi. So hapa ndio kifanya ni kwenda sasa kuunga, unaanza sasa kuunga kama shati vile vile kawaida unaunga. Alafu baadaye una kishona cha nyuma. Bas, kwa sababu hii haina mikono. Hii nguo haina mikono. Ni ya kuvalia ndani, yani juu ya kitu kingine. Mfano labda umevaa shati alafu hichi hapo unavalia juu. Mfano umevaa t-shirt alafu hiki unaweka juu. Kwa hiyo hakina mikono. Hapa kwenye mikono tutapiga tu, tutashona tu kawaida duara la kawaida lile. Sasa baada ya wewe kuunga yani kuunga mbele nyuma, unakuja tena unaiweka sehemu, yani unapanga sehemu alafu unakata vizuri kulinganisha sasa kwa vipimo sahihi. Na hapa tumeunganisha tu kama ambavyo unaweza kuunganisha nguo nyingine kawaida, aidha shati au blouse. Maana kuna mwingine anaweza kauliza mbona hukutuonyesha jinsi mlivyounganisha. Kwa hiyo inaunganishwa kawaida, yani kama vile ambavyo unaweza kuunganisha tu gauni au shati. Sawa? Na mtu anaweza kauliza mbona hapa sikuweka hivi? Hapana, nimeachia hivi kwa sababu hii nguo hapa haina kifungo. Hii itakuwa wazi hapa. Yani hii ni kama tuite nini, kizibao. Yes, ni kama kizibao koti, yani kimekaa kama kizibao cha kuvalia juu ya nguo nyingine. Kwa hiyo haina haja hapa kukiwekea nini kifungo, lakini inategemeana. Mtu anaweza akahitaji kuweka kifungo, unaweka tu hapa, haina shida. Unaweza kuweka kifungo, haina shida. Ya mwingine pia pini zile, kuna pini na kuna vifungo pia special vya kubanika, yani vya kubana tu hivi, unabana tu hapa. Sawa? Unaweza kutumia hivyo wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni simple kama hivyo mlivyoona tulivyoanza kukata na tukaanza kugeuzia na kila kitu hadi mwisho unakuwa hivyo. Basi usipende.